Leo siku ndani ya Madi TV. Nami yangu mpumbavu mmoja anachokifanya unafahamu mamangu? Eh? Unajua alichokifanya? Amemfuata Clara mpaka hotelini kwake. Amemfanya nini dada Clara? Amefika nyumbani na kuchukua mabegi yake, anasema anataka kusafiri. Unasema? Acha kwenye maisha kila linalotokea kwenye maisha ya binadamu huwa kina maana yake. Wewe ni msomi ni tofauti na mama. Usikubali kwa kuingiza katika huo mtego. Wanataka kukuingiza. Mimi nataka nikafanya ujinga kama wewe na wewe. Natafuta nini? Nataka nini? Shika adabu yako. Mbona ujiheshimu wewe? Yaani sisi tumepanga michongo mingi unaichelewesha mpaka sasa hivi kwa sababu msola kipumbavu kama haya. Kwa wewe ndo sababu amenifanyia alichonifanyia, si ndio? Aziza kuliza ndo sababu. Mahabuba, Jumatatu mpaka Jumamosi, saa 1:30 usiku, ndani ya Madi TV.